mtu angeweza kudhania. Hii inatufundisha nini? Mtu mmoja ana thamani kubwa sana ambayo haitakiwi kupuuzwa. Kwa bahati mbaya, kwa mujibu wa takwimu kuna wanaopotea wakiwa nyumbani. Kondoo wanaopotea wakiwa nyumbani. Yaani tumekaa hivi na tunadhani kwamba wote wamekamilika, kumbe kuna mmoja kapotea. Kama ambavyo yule aliyebaki katika wale wana wawili, yule kaka mkubwa alikuwa amepotea akiwa nyumbani. Sasa wale wanaopotea tukiwa tunakaa nao hivi, ni vigumu sana kujua kama wamepotea na wanahitaji kutafutwa. Mfano mmoja unatolewa kwa dada mmoja. Huyu dada alikuwa anapitia changamoto katika ndoa yake. Alikuwa ni mwanamke, anapitia changamoto kwenye ndoa yake. Na alikuwa ameolewa na mwinjilisti mashuhuri. Yaani mwinjilisti mashuhuri, si yule tungefananisha na nani, lakini basi mwinjilisti mashuhuri. Na ni kiongozi pia wa kanisa. Lakini alikuwa ananyanyaswa sana na huyu mwinjilisti mashuhuri. Na kila wakati alipokuwa anajaribu kuwaona viongozi, ilikuwa ni vigumu sana kuwashawishi kwamba kweli yule mwinjilisti mashuhuri anaweza kuwa anafanya vitendo kama hivyo. Kwa hiyo kidogo kidogo akakata tamaa hata hilo swala la kulipeleka ishu yake kwa viongozi wa kanisa. Lakini akawa anaendelea kuumia moyoni. Wakati mmoja akaona mambo yamezidi kabisa, akafanya utaratibu wa kuachana na huyo mume mwinjilisti mashuhuri. Jambo ambalo halikuonekana pia zuri kwa watu wengi, maana alionekana kwamba amekiuka maagano ya nini? Ya ndoa. Angetakiwa abaki tu hapo hapo kwenye maagano yake ya ndoa, na huku anaumia. Sijajua kama hiyo ni sahihi sana au ndio mpango wa Mungu, lakini nadhani Mungu amesema aliowaunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Asiwatenganishe. Kwa utaratibu huu aliochukua lini kanisa likamchukulia kwamba amekosea sana. Kwa hiyo alikuwa kiongozi wa shule ya Sabato, likamuondoa kwenye uongozi wa shule ya Sabato, na akajihisi kwamba yuko mpweke sana. Yuko hapo kanisani, hajaondolewa ushirika, lakini ameondolewa nyadhifa zote na watu hawamsemi vizuri. Kwa hiyo akaona mbona niendelee kukaa hapa na kuumia? Akahama kwenye lile kanisa, akahamia kwenye kanisa la jirani. Sasa watoto wakawa wanachanganyikiwa, wabaki na baba kwenye ile kanisa au wakasali na mama kwenye kanisa lile jipya. Kwa hiyo mara nyingine wako huku, mara nyingine wako kule. Watoto nao wakaanza kuumia sana, wakaathirika. Kwa hiyo familia ikawa imeathirika, mama hasa. Na mara nyingi mama akiathirika, ni rahisi sana watoto kuathirika, kwa sababu ya nadhani nature ya wanaume. Akimchukia mwanamke huwa anamuunganisha na mtoto wake. Yaani by that time anakuwa mtoto wa yule mama, sio wa kwake. Unaona? Watoto wakapata maumivu ya kiwango kama hicho. Sasa imeletwa hiyo kisa hapa kwamba katika mazingira haya, mnadhani yule mwanamke angepaswa kufanya nini? Ana maumivu anayoyapitia ambayo angetamani yashughulikiwe, yasiendelee kuwepo. Lakini ni vigumu sana kuwashawishi watu ya kwamba mumewe anaweza kuwa wa aina hiyo. Na basi akatokea haya yaliyotokea. Swali ni hili, leo hii kuna watu wangapi ambao wanapitia changamoto kama hizo na wameshindwa kuongea? Na sababu ya kushindwa kuongea ni kwamba akiongea, je, patakuwa hapata chimbika? Hilo ndio swali gumu. Siku moja nikiwa mzee wa kanisa, nilipokuwa nimetoka kanisani na kurudi nyumbani, tukiwa tu